Twasoma maandiko. Wasomo mumma. Kitabu ni cha Kutoka. Mumma maruo. Kitabu cha Kutoka 15. Woka park on the beach. Wusu. Tusome aya ndogo 21. Iye namu nwasomo. Matindo chito prario metia. Miriamu akaitikia. Miriamu akaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi wamewatupa baharini. Musa akaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, na wakatokea kwa jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku tatu jangwani wasione maji. Walipofika mahali panapoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakanungunika Musa wakisema, wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji. Maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawangoja huko. Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kuyafanya kuyatega masikio katika maagizo, uyasikie maagizo yake na kuishika amri yake. Mimi sitaitia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Mungu, Bwana Mungu nikuponyae. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Ruote Marareo. Tufungue chapter number 2, verse number 20. Areo, matendo chito prareo. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea, akatoka, kaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana sema hivi, nimeyaponya maji haya. Hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilo linena. Kitabu cha Mariko 2. Tuanza penyewe. Marika reyo dewane. Yasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema neno nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu makutano, walitoboa dari pale walipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakateremusha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu umesamehewa
dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiria mioyoni mwao, mbona huyu anasema huyu hivi anakufuru, ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu mioyoni mwao mwake kwamba wanafikiria hivyo nafsini mwao, kawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Kepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike gororo lako uende, lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani na ya kusamehe dhambi. Hapo akamwambia yule mtu mwenye kupooza, na kuambia ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Let us pray. Wacha na tuombe. Asante kwa neno lako tumeshalisoma. Wagoro kamano kumwacha ni mwasae somo. Wanaomesha kiti chini wakiwa wamejiandaa walishe neno lako Bwana. Nitindio sebe do pinmo di pojge rodwa. Tazama wale ambao wako na mahitaji wako hapa na kuhitaji mwana kawatembelee mahali hapa. Ndio ni kidwaro usebedo pen mondo milimgi kumdwaro ge. Ebo tume hilo neno tumesoma kama silaha ya kushambulia kila aina yote ya falme na waponyo walio na shida. Tigiwa tuno kaka girelwe mise iko mondo mi changi biduto matuo. Tumie kama chombo chako mahali hapa na posimwa hapa ili wasinyone walio kuone ewe Mungu peke yako. Itiko dakika giritich kendo kigine na tuine magineni nyasaye. Kwa hivyo pokea sifa na tukufu kwa jina la Yesu Kristo. Yududuo kwa the park ni Yesu Kristo. Ebu semeni amen. Sema amen. Wachuru ni amen. Amen. Chunya umyo nyasaye duo. Roho yangu imetukuza Mungu. Kwa mjodongo ma obedo toka ka. Kwa wazee walioketi nyuma yangu. Nyasaye mondo kwetu kwa mchungu. Toka kama na wiki peko mapira mbele koni. Mungu wabariki kuketi nyuma yangu. Ni hisi ngufu inanisukuma hapa mbele. Nasema ndo kuethmine kama dongo kumbedo kikanywe ndo nitete kuma kacha kathira koni. Mungu wabariki umama wakubwa wakiketi pale, kuna ngufu inatoka huko na nisukuma hapa mbele. Ero kama ano ni chomu bede chokuo kumubede no. Nasema ndo kwetu ni kinyasachu no bende bro tia epaoni kendo kukalukuli. Asante kwa nauketi kwa uwanja wanaohudhuria, kwa sababu Mungu wenu atafanya na atafanya kazi hata kwa walioketi. Kama ano nejatinyasayo pio kumruwaka kuduweche mapeyo. Asante kwa mtumishi Mungu pio kwa kunikaribisha na mambo mema. Nyasayo mnanga nyasayo kwethi na winji nyoro tieno. Mtumishi wa Mungu mnanga, Mungu akubariki na likusikia usiku jana. Jaduongo yo ni kwetha kilala odiambo makawono. Mseo yo ulinibariki sana kwenye dhuhuri wa leo. Na iwa kakima chunya duwa chot ni keche weche mani puonje paoni. Na lilia ni kama kukataroa sababu ya mambo uliyofunza katika uwanja huu. To awinjo karumbi marinyasaye noli ma baka nise punjo weche matongwe paoni. Nikasikia uwepo wa Mungu kanizuru baada ya kufunza mambo makubwa katika uwanja. Okachunka munda gosigana tachunka munda kili duoko ni weche machandi. Sija simama hapa nikuletea dhiti, bali nimesimama niliweta jababu ya mambo yanayokutesa wewe. Kendo okachunka munda timu sarakasi achunka munda leri ni weche moko manotimore chien kocha. Sija simama hapa kukufanyia mazinga umbwe, ila nimesimama nikueleze mambo yaliyofanyika kule nyumae. Adwa ndiko statement ni weche moko bang mae wanasarenda inyumnyasai. Nataka kuandika statement kwa mambo mengine, nyumae tutasarenda kwa neno la Mungu. Niwira awindu kakima Yeso kanyasai deka deka timu.
mukikimoke paoni. Sababu na isi kama Yesu mwana wa Mungu anangojea tu ili afanye vitu katika uwanja. Dana wa in western turwa jalokoni e oyano danana. Kwetu ni western kule Sabatia mkalimani wangu anahubiri kwake. To Yesu no waro chunya kane andala wakono. Yesu aliniokoa roho yangu kama niko nyumbani kule. Kendo Yesu no noketo michikuwa ma Maria wachne. Na Yesu akanitia karama ya kuhubiri neno lake. Kachunkani angeo nya gimanya sanyo timo echo. Nikisimama natambua kile Mungu ataweza kutenda katika mkutano. Kendo angolo picha kumgikima dongo mnyasaya dhitimo. Tena nafanya wangalizi kwa yale makubwa mbae Mungu anaenda kutenda. Wadoga nee statement kumweche masomo e andiko. Wacha nirudi kwenye aditi ya mambo ni ya soma kwenye andiko. Andiko wacho ni kanochopo iwo marito Israel kajiwoke pinyi Misiri. Andiko nasema ilipo wadia kutoka kwa Israeli wakitoka katika mji wa Misiri. Chapter 15 and chapter motingo weche magetiano ne wasigu kendo weche minyiso wasigu ni kare ne gionge teko kare ne uonge teko. Aya 15 ni kama biaka ya madui ya kueleza kwamba awana nguvu na tena awakwa na nguvu. And chapter miwero wende moko magibyo na shaye tuong kumukikimotimo ni wira oloe wasiwelela. Ni mambo analimba jimbo zingine saku ambia Mungu yale ametenda sababu ameshinda maadui na hili. Musa nochumbate mochako wero wende moko kukwano kikimadongo manasao setime nyime kaka wasiwe seluar kendo kakisenyu mrenam kakoro nam perogi. Musa alisimama kando akianza kuimba akiona kama maadui wameshaangu kufuoni na tena bahari na wazoa ikawalekipeleka. Noneno kakakoro ndana nono frenam kendo oneno kakakoro ot maripi nobedo koni tomoro chakubedo koni makoro pigino dagithi koni tomoro nyo dagithi koni kaito ndana nobede pireka koro koni nene mana koro ot maripi. Akaona kwamba barabara imefika na tena kuna ukuta wa maji pande hii na pande hii. Maji yangetoka pande hii kwenda pande hii wakatoka wakaenda. Malendo no chalo kagima nenle to eno watch money no kiwange no won mo watch ni kaka kurutimura kamani chuno ni nakapake na shaidi wendi. Aliona haya akasema ni kama ndoto lakini sabia ni dhahiri inanibidisha niweze kusifu Mungu na nyimbo. To kama chako pako kwa watu weche moko achilka chill. Aliona kusifu akianza kusema neno moja moja. Negiti magichopo loka kama koro wasigo kuna chopu. Walienda wakatua kwenye ngambo ambapo madui awengeweza kuwafikia. To kama igise chopo loka kacha. Walipo nambo hilo ingine aliko wato ni koromari Miriam manami ni kipende ne uwito kakoro sikia omake mino chako pako na shachi Musa na shachi Israel. Wakipufika nambo hilo mingine tena mene mdada yake alisikia mayowe akaanza kusifu Mungu wa Musa Mungu alifungua bahari. Koro kama kichopeno to aliko wato ni Musa na uluwe na saye ni na shachi lwe. Alimuita Mungu kwamba ni Mungu wa vita. Hey, Yesu haki. Amen. Baba ni Yesu kusukama ni Yesu. Amen. Wacheke ni amen. Amen. Jerome Shem, anano kagi kama ukuma timre paoni. Mzee Shem, nahisi kama kuna vitu vitatendeka katika uwanja. Hawa nukawi ya juo, nikechiki kama tongo, kwa timre paoni. Na isi mambo makubwa kichwani kwa sababu yatatendeka kwenye uwanja huu. Kendo Yesu haki. Hallelujah. Fafa ni kama tu tuwe amen. Na kurushia Yesu sema amen. Chakifua kama tuwe tuwe amen. Na kurushia kama sema amen. Kimeru meleka, ke kimeru kani, nyeni jalo mungu meru toki no, beo wito watu mayaloni. Kiti mbeleni, inamanisha kwamba, aliyeketi nyuma yako pia, anasikiza kile mbanda ubiri. Tan, mungu.
na Mungu pengine imekushinda anazidi kuliko wewe asiende na papu kumagoma ya FC Leopard kumagituge mapira nimeshaona uwanja ambao FC Leopard na Gor Mahia wakicheza kandanda gentlemen talking of inapoko kwi peke niketoni nikaende mpira yule nyuma yako atakataule kwa nini wamesema anaona kwamba wewe ndio mpira na yule mwingine amekalia mpira wakagutuka kwamba amekupiga kama mpira ko penale watang katinman toke kani mkichingi ikiani jambo mbatino basi yabari usiende chini ndani yabari hata ukiwa nyuma sababu uchuye ile kitu nyuma yako anasikia neno la Mungu jinsi gani I'm
madini uone kila bacho kipatendeka madini Musa nokao yeno mino wita ipi Musa alichukua kijiti akaitupa madini mama jam pigino no chango chingino mama jam maji hiyo ikapuna siku hiyo kendo negi modo pigino mini gino ka pigino kwa pima mani wakanyo ya madi wakapata madi yale yamekuwa matamu sasa wati matekine pima ni madi matamu come on amina Yombo. Tebo manaso. Pino loco sano sano. Mino bedo pima mit. Ha, msemo ya maji yalibadilika sasa hivi yakawa ni maji matamu. Pigno ni ala mode sano. Maji ayo yanikunika sasa hivi. Kaeto pigno bedo mchangi na kakawono. Na maji ayo yakawa yanaponywa hadi leo. Andiko watu ni ya. Andiko la sema kwamba. Mara ni kitu ambacho ni kichungu Mara.
Hey, man.